Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement. Je, tupo wenyewe kwenye ulimwengu huu? Wageni ni akina nani? Nyayo za wageni kutoka sayari ya mbali, ndege na safari za kwenda mwezini, na mengine mengi na kadhalika. Friali Roger Bacon katika kazi yake aliacha sentensi ya maajabu iliyosomeka hivi: vyombo vya kurukia angani kama hivi vilikuwa ni vya zamani sana, na hata sasa katika zama zetu bado vinatengenezwa. Kauli kama hii kwenye maandishi ya karne ya 13 ni kitendawili kisicho na jibu. Kwanza, Bacon anathibitisha kwamba vyombo vinavyoruka angani ni jambo lililokuwepo katika zama zilizotutangulia, lakini zaidi pia kwenye zama zetu si kitu kipya. Huenda kama tunavyoona kwenye zama zetu kwamba ni kitu kipya, lakini kwenye karne ya 13 hakikuwa kitu kipya. Hemesi au Mercury alivaa ndala na kofia zenye mbawa ambazo zilimsafirisha kwa kasi ajabu juu ya ardhi na juu ya bahari. Lakini hadithi kuhusu Mercury zimerekodiwa kama ngano za kale. Lakini la kushangaza zaidi ni kuhusiana na mtawala wa China aliyefahamika kama Shun wa mwaka 2258 mpaka 2208 KK, ambaye si kwamba tu alitengeneza mashine ya kurukia, lakini pia alitengeneza parashuti. Mfalme Cheng Tan wa mwaka 1766 KK alimuamuru Ki Kunshin kumtengenezea chombo kinachoruka angani. Injinia huyo akamaliza mchoro wake na kutengeneza chombo hicho na kukifanyia majaribio na kusafiri nacho mpaka kwenye eneo la Honan. Mshairi wa Kichina Chu Yuan wa karne ya 3 KK aliandika juu ya chombo chake cha angani ambacho kiliruka juu sana juu ya jangwa la Gobi kuelekea kwenye vilele vya barafu vya milima Kunlun. Akaelezea namna chombo chake kilivyokuwa hakiwezi kuasiliwa na upepo na vumbi la jangwa la Gobi, na namna alivyotumia chombo hicho kufanya area survey. Mwanzoni mwa karne ya 4, Kong Hung aliandika kuhusiana na helikopta iliyopo China. Somo kuhusiana na usafiri wa angani lilikuwepo tangu mwanzoni mwa historia, kama tunavyoweza kuona neno la Sanskrit vidya lenye maana ya kutengeneza na kuendesha vyombo vya angani. Mawazo ya msingi juu ya usafiri wa anga yapo kwa karne na zama ambazo mjomba Darwin anasema binadamu aliishi katika mapango na anawasha moto kwa kutumia vijiti vya mti. Kitabu cha kale mno kutoka India kinachofahamika kama Mahabharata kinazungumzia kuhusu chombo kinachoruka angani kilichotengenezwa kwa mbawa za chuma. Vimana inatajwa kuwa ni chombo ambacho kinayo sehemu mbili, juu na chini, kwa ajili ya abiria, madirisha, muundo wa domu na mapanga yanayozunguka. Zinaruka kwa kasi ya upepo na kutoa sauti murua kama vile wanazungumzia ndege zetu za kisasa. Rubani lazima apitie mafunzo maalum ndio akabidhiwe vimana. Ndege hizo zilifanya maajabu ambayo tunayaona yakifanywa na helikopta zetu leo, kama vile kusimama angani bila kwenda mbele wala kurudi nyuma. Vimana ziliruka juu mpaka kuyapita mawingu na bahari kuonekana kama kabwawa kadogo tu. Rubani aliweza kuona pwani za bahari na mito inayotiririka kuelekea baharini. Vimana ziliwekwa kwenye vimana griha, zilitumika kwa ajili ya vita, safari na michezo. Lakini ni kweli taarifa hizi, maelezo na maelekezo haya kutoka kwenye karne na zama zilizoitwa zama za kiza kwamba zinaweza kuwa ndoto za mchana za mwandishi au ngano za kale zilizosahaulika, au kweli zilikuwepo ndege kama jeti, helikopta na bombardia za zama hizo? Kunayo aina mbili za vitabu vya kale vya Sanskrit huko India. Aina moja imegemea kwenye mambo ya kiroho, kidini na maajabu. Hii inafahamika kama Daiva. Na aina ya pili ni ile inahusiana na taarifa za kisayansi. Inafahamika kama Manusa. Kwenye Manusa kuna sura Samara Sutrazara inahusiana na mambo ya kisayansi. Kijitabu hicho ndani ya Manusa kinaelezea namna 230 za kutengeneza chombo kinachoruka angani, namna ya kukiendesha kwa maelfu ya kilomita, namna ya kutua kwa njia kawaida, kwa lazima na kwa kulazimishwa, lakini pia uwezekano wa chombo hicho kugongana na ndege wa kawaida huku angani. Kama taarifa hii ni ngano ya kufikirika ya kale,
basi hii itakuwa ni moja ya ngano bora kuandikwa kuhusiana na elimu ya anga kutoka kwenye zama zilizosahaulika. Vita vya angani kama tunavyovifanya kwenye zama zetu si kitu kipya kwenye zama hizo, zama za historia zilizosahauliwa, zama ambazo hazina kumbukumbu yoyote ya binadamu zaidi ya mnyama aliyekuwa anajaribu kuyamudu mazingira yake. Kwenye zama hizo vita vya angani, vita vya nyuklia vilipiganwa. Vilipiganwa na binadamu yupi? Binadamu wa Darwin au mwingine? Kwenye kitabu hicho cha Manusa, silaha za maangamizi ikiwemo nyuklia vimerekodiwa. Hiroshima haikuwa sehemu ya kwanza kupigwa na bomu la nyuklia, wala Marekani sio taifa la kwanza kutumia bomu la nyuklia. Nyaraka kutoka kwenye piramidi zinaelezea kuwa moja ya kazi za piramidi ni njia kuelekea kwenye uwanda mwingine. Teknolojia hii sijui kama tumeshaigundua au bado tunaijaribu kwa asili kisha baadaye tuite uvumbuzi. Egypt, mungu Isis, siku zote amekuwa kichorwa ni mungu mwenye mabawa anayeruka angani au anasafiri kwenye chombo maalum kinachoruka angani. Zana binadamu kuruka angani si mpya, ni ya zamani kama walivyo ndege warukao angani ambao wamekuwa kimshawishi binadamu kufanya hivyo. Mwanzoni kabisa mwa karne hizo binadamu na hamu ya kuruka angani havikutofautishwa kama akili na wazo. Binadamu aliwaza na alitengeneza ndege katika zama hizo zilizosahaulika. Kutoka kwa binadamu wa kwanza aliyekuwa na wazo la kupaa mpaka zama za mwanafunzi wa Maestri School Leonardo, wazo linaonekana kuwa ni moja: michoro, zana, mwelekeo na malengo ni mageni katika zama zao, lakini sawia katika zama tofauti na maeneo tofauti kama vile mwandishi wa mawazo hayo ni mmoja. Wachache wanajua juu ya elimu ya kuruka angani na kutengeneza vifaa hivyo, lakini wanajua pia kuwa elimu, vifaa na zana zake zilikuwepo si tu kwenye zama zao lakini hata zama zilizopita. Na wengine wote tupo kizani, tunazani ni uvumbuzi katika zama zetu. Hamu ya binadamu wa zama zilizosahaulika haikuwa kusafiri angani tu, bali kusafiri mpaka kwenye sayari na nyota za mbali. Hamu ambayo binadamu wa leo bado anayo pia, au ameirisi kutoka kwa babu zake. Lakini binadamu wa leo akijinadi kuwa yeye ndio wa kwanza kupeleka chombo angani kwenye sayari ya Mars, kumpeleka binadamu mwezini kama kweli alienda mwezini. Lakini hayo yote yalifanyika zamani. Wahindi waliishi Marekani kwa milenia nyingi, lakini walikuambia ni Columbus ndiye aliyevumbua bara hilo. Wachaga wameishi chini ya mlima Kilimanjaro kwa muda mrefu kadiri tutakavyoweza kukumbuka, lakini ni mzungu ndiye aliyegundua mlima huo kweli? Kama wanaweza kudanganya kwenye lile lililo mbele ya uso wako, vipi usioyafahamu? Babylon, kunayo hadithi iliyorekodiwa miaka 4700 iliyopita. Hadithi ya Etana inahusiana na kusafiri angani. Nitakupeleka kwenye kiti cha enzi cha Anu, anasema Tai. Wakasafiri kwa muda wa lisali moja, kisha Tai akasema, tazama chini dunia imekuwaje. Etana katazama chini akaona dunia imekuwa kama kabonde na bahari kama kisima. Kisha wakasafiri tena kwa lisali ingine limoja. Kwa mara nyingine tena Etana katazama chini na dunia ilikuwa kama jabali na bahari kama chungu. Baada ya risaa nyingine moja, dunia ilikuwa kama tembe ya mchanga na bahari haikuonekana tena. Anu kwenye ngano za kale ni moja ya wageni waliokuja duniani kutoka sayari ya mbali na kumtengeneza binadamu. Zaidi pitia mabandiko mengi ndani ya HMG Africa kuhusu Anunnaki. Hadithi hii ya Etana kutoka Babylon ni ngano au ni kweli Etana alisafiri juu ya mgongo wa tai? Haijalishi sana zaidi ya kuthibitisha kuwa zana ya kusafiri angani kwa binadamu ni ya kale mno, lakini maelezo ya namna ambavyo dunia na bahari zilivyokuwa zikibadilika kila baada ya umbali fulani inatilia mashaka kuita hadithi hii kuwa ni ngano. Sababu ndicho hasa tunachokiona leo katika karne ya 21 tunapokuwa safarini angani. Kama hawakuwahi kusafiri angani, ni vipi waliona tunachokiona leo? Mahala hapa hakuna hewa, utulivu na ukimya wake haupimiki, na kweusi kama weusi wa usiku mkuu. Maelezo ya namna hii utayapata kwenye hadithi ya wanaanga wetu wa leo, lakini huo ni mstari kutoka kwenye kitabu cha kale cha watu wa Egypti kinachokwenda kwa jina la Book of the Dead cha zaidi ya miaka 3500 iliyopita. Maandishi ya kimila ya kihistoria ya watu kutoka China wamemtaja mtu aliyefahamika kama Ho Yi au Chi Chiang Tzu Yu,
injini wa mfalume yao ambaye alikuwa mpenzi wa mambo ya angani. Mwaka 2309 KK aliamua kwenda mwezini kwa kutumia ndege wa chuma. Ndege huyu wa chuma pia alikuwa anajua ni muda gani jua linazama na kuchomoza. Je, ndege huyu wa chuma sio kile tunachoita spaceship? Ho Ying alisafiri angani na kufika mahala ambapo jua lilikuwa halizunguki, yani halisafiri kabisa. Kauli hiyo ni maalum sana kwenye elimu ya anga, kwani huwezi kuona ama kuhisi au kuzani jua halisafiri mpaka ukiwa angani kwenye safari ya kwenye mwanga wa anga mbali kabisa na uso wa dunia. Injinia huyu alisafiri na mke wake Chango kwenye safari hiyo ya kwenda mwezini. Chango anasema mwezi ni kama tufe lenye kung'ara, linang'ara kama kioo kikubwa kisha ni la baridi sana. Mwanga wa mwezi unatokana na jua, anasema Chango. Ujumbe wa mwanamke huyu wa Kichina kwenye safari hii ya mwezini ndio inaoshangaza kwenye hadithi hii iliyorekodiwa zaidi ya miaka 4300 iliyopita. Taarifa za Chango kutoka maelfu hayo ya miaka yaliyopita ndio taarifa ambazo leo kwenye karne ya 21 tunazisimamia kuhusiana na mazingira ya mwezi, kwamba ardhi na udongo wa mwezini ni kama kioo na kuna baridi mno kushinda vilele vya barafu za Himalaya. Je, sisi ni wa kwanza kwenda mwezini? Nani kasema? Taarifa zaidi ya miaka 4000 iliyopita zinatuambia kile ambacho tumekivumbua kwenye karne ya 21. Hii ni Baki to Africa.